والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. معاشر الحاضرين، أحباب رسول الله، كونزا كبيسة لكم شكور رب العزيز الرحيم لكم تكي رحمة أماني سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد رسول الله سيد الخلائق والبشر الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره الكافرون. أما بعد، اسلام رمزانه بعدكم حميدنا كم شكور محمدي و أمبائي رب العزيز الرحيم na vile vile kumtakia rahma na amani bwana mtume Muhammadin salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Nimechukua fursa hii ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, kuweza kukumbushana mapema kabla al-mimbar, na hili lina malengo mawili. Kwanza kabisa ni kuwakumbusha watu wastafidi na kile kikusudiwa cha siku ya Ijumaa ya leo, lakini lengo la pili ni kuwatangazia umma wafahamu ya kwamba leo ni siku gani, ili aliyesahau aweze kujipanga na kujiandaa mapema. Lakini kabla ya kugusia yale ndio ya kusudia, nichukue fursa hii ya kutangaza muhadhara wetu kwa ufupi na kwa uchache, kwamba utaanza mubasharatan Ijumaa hii ya leo. Muhadhara kama huno utahusisha wahadhir watatu au wanne. Nikikusudia muhadhiri wa kwanza ataanza leo katika mimbari yetu ya Masjid Hidaya, ambaye ni habibuna Al-Ustadh Hamd ambaye ni imam wa Masjid Taqwa pale Jambo, ndiye atakayekuwa khatibu wetu wa Jumaa ya leo, akizungumzia maani lihijiri. Na kama ilivyo kawaida kwamba leo tupo katika taratibu ya kujikumbusha ya kwamba tupo katika amun jadid, tupo katika mwaka mpya wa Kiislamu, na hii ndio maana ya mimi kama imamu wa Masjid Hidaya na wenzangu ambao tulioshirikiana nao kulifanikisha suala hili zima la mihadhara hapa Masjid Hidaya, ambapo leo ndio timbuko na leo ndio mwanzo wake rasmi, kwa kwamba wahadhir watakuwa watatu, watakuwa wanne siku hii ya leo. Watakuwa wahadhir ni wawili, ambao ni Ustadh Hamdi, kisha baada salati al-maghribi ya leo tutakuwa na Ustadh Qasim ambaye ni imamu wa Masjid Taqwa Kibarani, lakini pia vile vile
kesho Jumamosi baada ya maghrib tutakuwa na al-ustadh Shaaban mwalimu kutoka msikiti wa Taqwa vile vile kule Mombasa, ambaye atakuwa ni muhadhiri wetu kesho baada ya magharibi. Kisha Ijumaa inayokuja, Ijumaa inayokuja ikiwa tutakuwa wazima, ndio Ijumaa ambayo na mimi pia nitatabaruku kuelezea tufanye nini tukiingiliwa na mwaka mpya. Lakini kabla ya kumpisha imamu wetu wa masjidi At-Taqwa pale Jambo, Ustadh Hamdi, Mwenyezi Mungu inshallah mjaze kheri, tayari alhamdulillah shafika mapema, ni sisi wasikilizaji tu, na hili watu nalizungumza siku zote. Wanawazuoni madai hawana mushkili wowote, mushkili tuko nao sisi tunaowasikiliza wao. Ikiwa dai atajipanga na atajiandaa, lakini wakusikiliza maskini hawapatikaniwi. Haya ndio masikitiko makubwa sana katika mujtamaa wetu wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa hadithi iliona mapokezi kutoka kwa Abi Qatada radhiallahu ta'ala anhu qala, asema kwamba suila sallallahu alayhi wa sallam an sawmi yaumi Arafa, asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam siku moja aliulizwa kuhusiana na saumu ya siku ya Arafa, watu wakifunga katika siku hili kuna faida gani au wanapata nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na jibu zaidi ya kusema yukaffiru sanatul madhiya wal baqiya, anafutiwa na kuondolewa madhambi ya mwaka ambao kwamba uliopita na unaokuja. Hii ndio faida ya somo ya Arafa. Kisha mapokezi yakapokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sama yawma Ashura, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alifunga siku hii ya Ashura. Kisha sikufunga tu, wa amara bisiyamihi, na akaamrisha pia siku kama hini iweze kufungwa. Na siku kama hini, ndugu zangu, inapatikaniwa katika mwezi mtakatifu kama uno, mwezi wa Muharram. Mtume sallam katika siku takatifu kama hiyo akawa yeye mwenyewe amefunga, na pia akaamrisha watu wafunge siku hiyo. Kisha kaulizwa Mtume sallam an sawmi yawm Ashura, kuhusiana na saumu hii mtu kufunga siku ya Ashura kuna faida gani, anapata nini Muislamu atakapojipinda katika hilo? Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema yukaffiru sanatul madhiya, unapoifunga saumu kama hili basi utaondolewa na kufutiwa madhambi ya mwaka uliopita. Hadithi hii ni rawahu Muslim. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikimalizia kutoka kwa hadithi iliona mapokezi ya Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema la in baqaitu ila qabilin la asumanna at-tasi'a, kwa kutilia nguvu
ile siku ya kufunga ya Ashura, ile siku ya kumi ile. Lakini Mtume sallam akasema, lau nitabakia, yani maisha yangu yakawa yataendelea mpaka nikafika mwaka ujao, basi la asumanna atasia, ningefunga hadi mpaka siku ya tisa. Kisha Mtume sallam hakufika akafariki. Ahbaba Rasulillah, ninachukua fursa kama hii, lengo na shabaha kwanza ni kusafisha njia, lengo na shabaha ni kuwakumbusha waumini kuweza kufahamu madha fil yawm, kuna nini leo Masjid Hidayah, tuna malengo gani. Lengo kubwa ni kuwaomba watu kufika msikitini siku hizi mbili, leo katika khutuba ya mimbar, lakini pia vile vile leo baada salati al-maghribi, lakini pia vile vile kesho baada salati al-maghribi tutakuwa ni wenye kueleza amun jadid, mwaka mpya, mada ni zile zile tu zaingiliana za, yani ni kuelezwa mwaka mpya wa Kiislamu, kuna nini katika mwaka mpya wa Kiislamu, kuna nini katika hijra, kuna nini, kuna nini, mambo ambayo kwamba tumeyatupa katika fikira zetu. Cha kusikitisha ni kwamba ni masala muhimu katika dini yetu, lakini tumekwenda kuyatupa tukayafanya, ni masala hayana mpangilio wowote. Leo Muislamu asherekea mwaka usiokuwa wa Kiislamu, asherekea hasa, lakini kwa sababu limechukuliwa ni jambo halina mpangilio, halina nidhamu, karibu kupangilia mipangilio mifano kama ile, lakini Kiislamu Islamu, kidini dini, kiQur'ani Qur'ani, huonekaniwa azusha mambo ya ajabu. Sherekea mwaka mpya wa Kiislamu, jambo hili halikuwepo, halipo. Lakini lela kusherekewa mwaka usio kwa Kiislamu lipo, halina mushkili wowote hili. Kwa hivyo hizi ni habari ndugu zangu, tukaamua kuanzisha hapa ili mashekhe wakija mbalimbali waweze kutueleza faida mbalimbali mbali. Mpaka hapa insha Allah Taala ni muda muafaka tuweze kukimbiliani ndugu zangu katika msikiti wetu huu, ili kuweza kusikia hutuba. Itaanza mapema hapa mpaka hata saa saba kasoro dakika tano na dakika kumi itakuwa tumefaidika. Kwa hivyo Ustadh Hamdi, insha Allah nafurahi kukuona umefika mapema, na nachukua fursa hii kukupisha.